My fellow professor in mathematics, mantis and characteristics and logarithms. Hiyo ni Kiingereza tupu. Ah, we acha niko na good news. Ulisikia ule dem ni vajo? Mimi nikastuka. Yaani wanaume wajamguza. Na wanaume wamekauka. We imagine Silas na ule Willis wa Mani wamejaribu kumkatia wakashindwa. Sini mlete hivyo hao, hivyo sato. Ale, makofi. Utampiga shots ngapi? 134. Alafu utasemaje? We give up. Tuna give up mwaka ya kesho.